kitu ambacho pengine labda napenda tukumbushane na kunasihiana, wale ambao mwezi huu wa Ramadhani imekuwa ni sababu ya wao kukaa katika madarasa na kuhudhuria katika salawat za jamaa na kuwa pamoja na watu wa kheri, ili jambo dumu nalo katika maisha yako. Ramadhani iwe ni madrasa kwako wewe. Bimaana isije ikaondoka Ramadhani tukarudi kama tulivyokuwa kabla ya Ramadhani. Kwa tujibidishe sana sana, yale mambo ambayo tuendelea nayo katika mwezi wa Ramadhani hayaishi kwa kuisha mwezi wa Ramadhani. Namaanisha vikao vya ilmu havitafungwa baada ya Ramadhani, bali vingi vitafunguliwa baada ya Ramadhani. Kwa ikiwa umezoea kuhudhuria katika vikao vya ilmu, kuswali jamaa, kukaa na watu waheri, dumu nalo hili, iwe ndiyo funzo kubwa umelipata katika mwezi huu wa Ramadhani, na utaona natija yake katika maisha yako biidhnillahi ta'ala. Lakini usiwe katika mwezi wa Ramadhani umekuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, ikiisha Ramadhani mtu akarudi nyuma, kama nilivyotaja wengine wasema sio mpiga fulani bomu. Kuna watu sasa hivi wapanga maasi ya watakaoyafanya baada ya Eid. Yaani kama alikuwa katika jela, ile jela yamlazimisha yeye kufanya taa. Ikiisha Ramadhani arudi, kama alikuwa ni dhalim arudi kwenye dhulma zake, kama alikuwa ni tariku sala arudi kwenye tariku sala, kama alikuwa haswali na jamaa arudi kule kule. La, ukifanya hivyo ni alama ya hatari sana kwa amali yako ikukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Chunga, chunga sana. Naelekeza kwa wale ambao tayari siku ya Eid washaagizia marungi na wakusudia haswa hao, maanake mara nyingi hii ndiyo njia ambayo wengi katika watu mwanzo tu wa Ramadhani inapoisha ndio iwapotea mtu. Chunga. Ikiwa sahii Ramadhani mwanza kuambiana ushanyaka, ushanyaka kwa magolkipa, hiyo nshanyaka, ushanyaka, wallahi ni alama mbaya sana. Kuna watu nakwambieni saa hivi Ramadhani imebakia masiku machache, wengine wafurahia wakati watu wahuzunika mwezi wa Ramadhani waondoka, wengine wafurahia kuwa warudi kule walikotoka katika maasi. Tuchungeni sana, tuchungeni sana sana, maadamu Allah subhanahu wa ta'ala amekuelekeza katika khairi katika mwezi wa Ramadhani. Usikubali shetani akushinde. Wewe ni yule yule katika mwezi wa Ramadhani, ukiisha mwezi wa Ramadhani Allah ni yule yule ambaye ni wajib juu yako umwabudu. Tutamathal na maneno ya Bakr Siddiq, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut wa man kana ya'budu Ramadhana fa inna Ramadhana qad fat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut rabb Ramadhan wa ghayriha min ash-shuhur. Allah ni mola mlezi wa mwezi wa Ramadhani na miezi mingine yote iliyobakia. Saum patiliza, imekwisha Eid, usingoje, anza sita. Ikiwa jijua ni mvivu, anza pale pale, funga sita, kwa sababu bado uko katika ile line ya kufunga, itakuwa ni sahari kwako. Sema nitafuntaanza wiki ijayo, wewe ufungi, haswa ikiwa umezoeleka kuwa ufungi, utashindwa siku ya Eid. Siku ya pili tu anza, utakwenda sita vizuri. Wiki inayofuata tu Jumatatu anza, na Alhamisi biidhnillahi ta'ala, na muombe Allah, utaona utadumu katika ile ibada. Kwa somo si Ramadhani peke yake, somo ziko alhamdulillah. Ikifika Dhulhijja, yale masiku kumi, funga, fanya ibada. Kila ukija mausim wa ibada ya ziada, fanya ziada. Muharram ikija, Mtume salama amehimiza sana katika somo ya Muharram, funga, jisukume katika ibada biidhnillahi ta'ala. Utakuta kuwa mara Ramadhani imefika, wewe uko katika hali ile ile uliokuwa nayo, alhamdulillah, wenda vizuri kabisa. Shikiliana na watu waheri, usiwaache. Wale marafiki wazako wa kabla Ramadhani, mfungo, mfungo jamaa, mfungo, kimbia. Ukimwona mkimbie huyo, ima yeye aje katika ile kheri uliokuwa nayo, ama maasalamu, salamu alaykum, alaykum salam, basi
ama urafiki wa ule njoo, mambo mazuri huku. Mazuri gani? Mwalagiza ndio mtu yualagiza giza laliwa jamaa, si mambo ya ajabu haya. Giza wengine sijui vitu gani, majina majina ya kiajabu sana. Almuhim ni ukumbusho tu, ni ukumbusho kwa ndugu zetu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewavuta katika khairi kama hii katika mwezi wa Ramadhani, tusiwe ni wenye kukengeuka. Fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'dhi dhunubihim wa inna kathiran minan nasi lafasiqun. Ukiona mtu amekengeuka kutoka katika ile haki ilikuwa ifuata, basi ni kwa madhambi aliyokuwa nayo. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Allah hamdhulumu mja wake. Tuchunge tusije tukawa katika hao. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.